Hello guys, karibu na karibuni tena kwenye channel yata. Kama ni mgeni mja subscribe, tafadhali naomba mja subscribe chini, hapa chini, hapa chini. Today we're gonna do another cooking video. Yeah, we're gonna make cassava sauteed in coconut milk, muhogo wa nazi. So nitakuna nazi yangu, after kukuna nazi yangu, nitaisaga, nipate matui mawili. Tui la mwanzo ni tui zito, kwa hapo niteka maji ya moto kidogo ili that nazi itoke asadhi, ile nazi itoke. So nitalichuja tui zito, then nitasaga tena mara ya pili na maji ya moto tena kidogo ili nitoe tui jepesi. Sijui mnasema tui bubu, sijui ndio hilo la mwisho, tui la mwisho. So nitatoa tui zito na tui jepesi baada kukuna nazi. Jamani msiniambie niwafahamishe jinsi ya kukuna nazi. Girls, if you're an African girl, Tanzanian girl, and you don't know how to kukuna nazi, my dear, my friend, pole. So hili hapa ndo mara pili nimesaga na toa tui la pili. Ile la mwanzo ndo lilikuwa la mwanzo, like very thick, heavy, pure coconut milk. Alafu hii ya pili nimesaga tena na maji ya baridi na ya moto kidogo, and then nimekamua kupata tui la pili ambalo ndo tunaita tui jepesi. Tui hili hapa ndo tutakalo litumia mwanzo, tui la mwisho. So separate them, usichuje zikawa zote the same. Chuja tui la mwanzo kwenye kibakuli chengine, and then chuja tui la pili kwenye bakuli nyingine. Everyone has their own way of cooking muhogo. This is my way of cooking muhogo. Naeka mafuta kidogo kwenye sufuria and a little bit of ghee, samli, kidogo tu, just for like the taste. And then nitaeka vitunguu maji. Si kama na vikaanga, but I'm gonna soften, moisten these nini vitunguu kidogo tu. Then naeka muogo, alafu nakuja kumwaga lile tui langu la mwisho, lile ulolisaga mara ya pili, not lile la mara ya mwanzo lilokuwa zito, the second one. So I'm gonna pour that all that coconut milk in that sufuria with your muhogo and your onions, and I'm gonna let that come to a boil. Icho nachoeka ni kitunguu somo ambacho nimekitwangia na chumvi ya mawe. So hapo ndo itakuwa chumvi yangu. So you're not gonna see me add salt, but tayari chumvi imo because ya kwenye kitunguu somo. I'm gonna cover and I'm gonna let that come to a boil. Tacha hiyo ichemke chemke, ipungue. Na vile vitunguu maji tulikuwa tumeweka mwanzo kama kufanya kama kufikanga kidogo, inakuwa inaleta harufu and like taste flani in your muhogo that people will be asking you, what did you do with this muhogo? And the only thing I put in my muhogo ni chumvi, kitunguu somo na kitunguu maji na tui. That's it. Sieki iliki, sijui all that, no. My muhogo is plain and simple. Na huu muhogo niliuchemsha mwanzo. Kwanza ulikuwa ushachemshwa, and nilisahau kusema in the beginning of the video, we know what to do with this, right? So baada kuona tui langu linapungua pungua, hapo nimeadd tui zito lile la mwanzo sasa, like that pure coconut milk ndo nimeadd sasa hivi, and I'm gonna let that come to a boil again. So and then mbele nitaangalia kama muhogo haujaiva uzuri au niaje, like unahisi engezea maji au unahisi unahitaji kuongezea tui tena, engezea tui, your choice. Inategemea na how much coconut milk you like in your muhogo. As for me, I like my muhogo with a lot of coconut milk. Alafu nitapunguzia moto, nitaacha ukaukie kama hivyo, ukauke kabisa, yani hadi ukauke uwe very soft and all that coconut milk imechanganyika, and my muhogo is ready. So I'm gonna pour
kupakua this muogo and I'm gonna feast. Jamani, I love muogo. Naweza nikasamea biryani, pilau, chips, kuku. Anything kwa ajili ya muogo wa nazi na samaki. So na pembeni the side dish ambayo nimeamua kupika with this muogo but not in the video ni samaki huyo hapo wa kuchemsha, and a special way of to make this samaki, na kwa sio kama ni samaki wa mchuzi, samaki anakuwa amechapuka maukali, mapilipili, makila kita with a lot of spices, ukali, ndimu, pilipili, so it's going to balance out the taste ya nazi of the coconut milk and the fish, because the fish is so tasty, it's salty, it's spicy hot, it's there's some lemon and then there's some Indian spices in it, so it's gonna balance out everything. So this is how my mama taught me how to make cassava and fish, and this is my favorite food. I'm gonna dig into this food, my mouth is watering already. I'm gonna finish talking. Don't forget to like, subscribe, share, tell your friends and family about me and my channel, and